Jigui Diarra, kipa wa Young African, pamoja na Lonwen Williams, kipa wa Mamelodi Sundowns. Kwenye AFCON 2025, Diarra amecheza mechi 5, clean sheet 2. AFCON 2023, golikipa bora wa mashindano ni Lonwen Williams, mechi 7, clean sheet 5. Ligi kuu 2023, Diarra amecheza mechi 15, clean sheet 8. Ligi kuu Afrika Kusini, Williams amecheza mechi 15, clean sheet 11. CAF Champions League 2023-2024, Diarra amecheza mechi 5, clean sheet 2. CAF Champions League 2023-2024, Williams amecheza mechi 6, clean sheet 5. Je, takwimu za magolikipa hao wawili, Lonwen Williams wa Mamelodi Sundowns na Jigui Diarra wa Yanga, unaondoka na nani hapo? Tunaomba komenti yako hapo chini. Usisahau kusubscribe.